Vile visho vyote vya taarab vilivyopita tunavipiga ufyagio, tunaipisha hii babalao. Hu ni mchefu kwa bahari, akatizi papa la nyangu. Tim sharia timbe uyaone. Wana kuletea birthday party ya brother wao. Anaitwa Idris, mtoto wa kimji. Na ili party iende sawa, wamekusanywa wale watu wa burudani wote wanaojua kuburudisha. Listi ya watakao toa burudani ni Malkia Leila Rashid kutoka jahazi Modern Taarab, Hadija Yusuf, Chidibayo mkali wa kibao kata kutoka Dar es Salaam, Bimwa na Hela, na wale wazee wa kuamsha bwengo King Zori Matata na Karuche Band wataamsha mabwengo yenu kwa baikoko kali. Bila kusahau watoto wenye tanga yao, Oldies Gold Band chini ya Master Keyboard King Bidula akiwa na kibibi Mustafa, dadake Idrisa huyu. Na hii inakuja tarehe 26 mwezi huu wa 11 mwaka huu 2019, Habas Club, kwa kiingilio shilingi 10,000, pesa halali kwa malipo ya Kitanzania. Chachu, tuahitaji umaarufu atende waje atupende. Tim Shari ya timbe weaone. Na habari nzuri kwa watakao wahi mapema, kuanzia saa 1 mpaka saa 4 kutakuwa na dinner time, yani chakula cha kitanga, yale mapochopocho yote yatakuwepo, na stage itazizima kwa ma MC wakali wakiongozwa na MC Nyota Sauti ya Sabufa, MC Aisha na MC Dula chini ya usimamizi mkuu wa Five Brothers Entertainment. Imedhaminiwa na Makorora Star Decoration and Catering, Mama Zuena Dressing Salon Majengo, Amina Beauty Salon Kituo Bangi na KB Entertainment. Chezea Tim Shari, we watu na vipaji vyetu nikusema utalia.